Siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu. Walipochinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanaume amechukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, kiwape chumba changu cha wageni, nile Pasaka umo pamoja na wanafunzi wangu. Naye mwenyewe atawaonyesha ghorofa kubwa imeandikwa tayari, umu tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia nyinyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa upya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha